kwa jina? Yeah, naitwa Benedetta Wanzioka. Na mimi ni mulsela wa watermelon. Sasa kile tungesema ni kwa niaba ya wale tunauza watermelon, hatukuwa tumepewa notice. Kama kuko na watu walienda wakaongea na wakapitisha kitu, sisi hatukuambiwa. Na kuhamishwa kwa kingafla kumeadhiri biashara yetu ya siku ya leo. Sababu hapa kuko na mtu anatengemea hapa peke yake. Na kusema ukweli, hapa ni mahali pageni kwetu. Na hatukuwa tumejipanga. Na hatukufurahia hiyo. Wakubwa wetu hatujaona hata mmoja wale wanasimamia soko. Wangekuja hata kama ni Friday, waseme by Monday tukue tayari. Kila mtu anaenda mahali pengine. Mtu angejipanga hata psychologically. Lakini saa hii kuko na mtu atafika nyumbani, watoto wanalia. Saa hii hata wengine hatujapata nafasi. Na hii siku ya leo imeisha hivyo hivyo. Kuko na mtu anatengemea hii soko, kulisha watoto, kulipa school fees. Sasa kile tungesema ni watu wasibebwe kama mangunia. We are human beings. Na watu wanafaa kupewa heshima zao. Sababu soko ya Machako zinapeanga kanzu pesa mingi. Na wao ndio sana sana wanatengemewa kwa kupeana pesa, ndio wanalipa zaidi. Lakini vile wametutendea, hata kama waliongea aje na komiti, sisi hatukuuzishwa. Tungeitwa sababu sisi ndio tunaenda mashambani, tunaleta mzigo na tunauza. Na tunawauzia wengi wao. Kwa hivyo wenye tunaleta mzigo, tumeumia. Na vitu zetu, most of the things we bring, they are perishables. Kwa hivyo tumeumia, tumeumia sana. Lakini hatuna cha kusema, tutaadapt tu hii maisha. Hivyo tu. Ni Robert Thomas, mimi ni Vice Chair ndani ya hii soko. Na kitendo kile kimetendeka siku ya leo si kitendo cha wanadamu, ni kama wanyama. Sababu soko badala tupewe notice ya kuondoka pale, tumefukuzwa kama umbwa. Na mimi nataka kuuliza, ndani ya kaunti ya Machakos, sisi ni wa kaunti wa Busia ama ni wa Machakos? Yu tumedhulumiwa tena pale kwa zile soko mbili, badala wasikize soko mbili ama pate mbili, wanasikiza pate moja. Hiyo ndio tunauliza, kwa nini sisi si watu tunafaa kusikizwa? Kwa hivyo mimi nimeuliza governor, ni vizuri kaundi yake isitiwa aibu na watu fulani, tusikizwe watu wote. Kama hao wana shida na hao wana shida, tunakombainiwa mahali pamoja, tunasikizwa. Lakini si kusikiza mtu mmoja ama watu fulani. Sisi tumedhulumiwa na tumeumizwa. Na hapa tumeletwa ni Kichekani. Hapa hakuna soko, huku ni Kichekani. Already hapa hakuna customer. Na huku ni Kichekani, tumeacha soko town tukaleta Kichekani. Na tuoni hapa kaa kuna soko inaendelea. Kile tunauliza ni tutafutiwe place ingine. Tunafaa kufiksiwa, tulifike na hapo. Juu hapa tulifiki na ikiwanja. Hata kama ilijengewa watu, sisi sio sisi tulikuwa tumejengewa. Itafutiwa watu wengine at least wakuje wafanye kitu ingine. Lakini si sisi. Hii si soko ya watu. Hii ni soko ya kuletwa vitu zingine. Kwa hivyo tutafutiwe mahali pengine karibu na town, tukuache kuletwa huku Kichekani. Hiyo ndio maombi yetu. Yeah. Thank you. Majina ni Edith Mweni, Machakos, wholesale. Tumefukuzwa kama umbwa leo tuwayo na hivyo. Sisi ni kama sio wa Kenya. Ile tumeonyeshwa leo imetushinda. Hata zaidi tujui kesho tunaenda wapi, leo tutakaa wapi. Hatujauza, hatuna chochote, tulinunua soko njana, hatuna pesa, ni ya kukopa na hatuna pesa. Sasa tumefukuzwa kama sisi tunashindwa tunaenda wapi. Kama sisi sio wa Kenya, tupeleke mahali mnataka, tupeleke ndio sasa tujue tutafanya nini. Hapa ndio ndio tunafanyia kila kitu. Watoto wako shule hawana fees, hatuna chakula ya kukula, tumeshindwa na hii maisha sasa. Sasa nataka kujua kuanzia leo mpaka menye maisha tunaendelea, tutaenda wapi, tutafanya wapi? Na hii ndio ile kazi yetu, tumefukuza Machakos town. Mahali tunakuwa tunafanyia kazi, tunapelekwa kwa ushaku. Nataka tujue jameni, sisi ni wananchi ama ni kina nani? Kama ni kupeleka Rwanda, tupeleka Rwanda. Kama tukauze kahawa, tumeshindwa na hii maisha sasa leo.
na hatuna chochote, hatuna pesa. Ama saa hii mimi ni single parent. Na sijui ndaenda wapi, sijui ndaenda wapi, na sina wazazi waliaga wote. Na nafanyia kazi Machakos wholesale. Hatumefukuzwa na tumefukuzwa na retail. Kama umbwa, wamesunguka randi kwa soko yetu wakatufukuzwa. Na hatu mtaji. Kwa majina naitwa Charles Musembi. Mimi ni mmoja wa wholesalers wa Machakos, soko ya wholesale ya Machakos, ambao tumekuwa hapo kwa miaka mingi, tumeuza hapo kwa miaka mingi. Ingawa sasa tumekuja leo asubuhi tukaambiwa atuuzi, na hatujapatiwa ilani ya kutoka tuambiwe, kutoka leo mpaka siku fulani amkui hapa. Lakini wakati wamekuja, walidhania tutakuwa na fujo, na hatukuwa na fujo. Tumetii juu hii kaunti ni yetu, na tunaiheshimu, na tunaiheshimu viongozi wetu. Ile tunawauliza, sisi ni wapiga kura kama wengine. Sisi ni wananchi wa Machakos kama wengine. Wakifanya chochote kile, watuhusishe kama wananchi, kama wapiga kura, kama kura zetu zina dhamani, watuhusishe, watuulize. Juu hata sisi tunatafutia watoto kama wengine wenye wanalalamika wanatafutia watoto. Tunatafutia watoto. Tunasomesha watoto. Kwa hivyo, kama ni jambo linafanyika la kaunti ama la soko, tuhusishwe, tuulizwe. Kama wananchi tujue sisi, we are worth something. Mabibia nimesaliwa hapo, hakuna kazi. Sisi sahi wametutupa tuenda tukakufia inje. Sahi mali vitu tumeacha huko. Wanasema wataenda kulete tinga tinga ichukue hiende. Mi sahi niko na mali ya kama 10,000 ama 20 imeachwa huko. Na wanasema watabeba na tinga tinga wapeleke. Sasa hawa watoto wetu tupeleka wapi, na wako university, wengine wako shule, wako form 4. Sasa tutafanya nini, tutawalisha na nini, na hatuna chochote cha kufanya. Leo wamekuja asubuhi saa 12 wakatufukuza kama umbwa. Tuko na maloni, hatujui tutalipa loan na nini, na tuko na hao watoto wetu hawajajiniwa. Wanatukwana kamba mtoto mama mwingine kama kasheri, tulimpea pesa akaenda akatuambia atajiri watoto wetu, hawajajiri watoto wetu. Vibanda vyetu Machakos wamezitoa, tumeziweka huku kando kando, hatuna la kufanya, na hatujui tutaenda wapi. Huku kuna joa, hatujui ni ya pesa ama sio ya pesa. Na mimi na mabibia nimeikaa kama kusaliwa, na nikikuja hapa mabibia nilikuta ikiwa hivyo, haimbandiliki, haifanywi nini. Hawa mama ni kama ni wao wanasema kwa kanzu. Sasa tutafanya nini? Na ni kama ni wao wananchi, sisi sio wananchi. Tutaenda wapi na tutafanyia wapi? Sasa hii nimeuza ndoo moja. Moja tu na niko na gunia tatu. Hizo nitamaliza lini? Niambie nitamaliza nini na niende wapi, na huku ni Kenya kwetu. Kama tuko Kenya, si watutupe watupeleke mahali wanatupeleka. Juu sisi tunaumia. Sisi tunaumia. Kwanza mtu aambiwe sisi tunaumia. Hatuna la kufanya. Walikuwa wanatudanganya watu, hiyo soko ni literally. Na sasa kama ni literally tumetupwa huku. Na sisi ni wa literally, sio wa wholesale. Tuambieni tutaenda wapi jameni? Ni kama tuko Kenya tupelekwe Uganda ama Tanzania tuenda tukausie huko.